Hi, sasa ni guys. Mtazamaji, hapo mko salama. Kuna hii issue kubwa, ni kubwa. Hii issue ni kubwa. Acha niongelele kidogo. Mimi si pastor, mimi si kiongozi, mimi sijachaguliwa hata na Pastor Ezekiel kuongelelea hizi vitu, lakini naiongea kama mwana, naiongea kama sister to many. Sawa? We are in this together. Na ukiona kajambo kanaenda kombo pahali, you have to talk it. Talk it out. Ongei kutoke. Na ikindoka na hisi niko salama. Sikia. Hapo kanisani. Not only in your life. Kanisani. As long as umezaliwa na baba wako wa kiroho, umetumwa pahali, fanya, jaribu. Kuna majaribu hiyo, yes. Lakini jaribu kufanya jinsi anafanya. Au ujezaliwa na mama kumbo ama baba kumbo. Jaribu kufollow njia ya baba yako mzazi anafanya. Saweni. Mimi nimekuwa nikifuatilia New Life for long. Ni miaka saa hizi maybe 6 years hivi. Sijawahi tamani hata kulelewa. But I wanna learn more, so that maybe I'm not sure about that, na hata sitamani, maybe nikitaka kulelewa nitajua repercussions, na nitajua hata nikijaribu kukosea ama hata nikikosea, ambapo makosa ukuja tu na nyenyekea. Nasikia unakaji unajiuliwaza, unasema yenyewe manzi hapa nimeenda kombo, unajinyenyekea. Hiyo inamaanisha nini? Ukalan. Unaona? Ukakufa. Kukufa ndio kwanza important. Watu wengi wanalelewa na pastor, not only Pastor Ezekiel. Watu wengi wanalelewa na wachungaji wa kiroho. Hao wengi wamekufa. Kiroho. Most wale wenye kwanza ulelewa pale na Pastor Ezekiel, most pastors watuma kama wangali very active. I don't want to go to that njia sana, but pastor kwanza atake kwanza little break. Alea watu kwa ukali extraordinary, wakufe kwanza. Wakufe kiroho. Yani wakufe ile roho yenye ilikuwa ndani yao ikufe, wakufe. Yani kukufa inamaanisha nothing good wanaiona kwa dunia. Yani nothing good wanaiona apart from Jesus. Unafaa ukufe kwanza. Ile mambo yenye umepitia huku nje umeona mengi. Ukimwendea Kristo anataka ule mtu ashakufa. Yani ushamalizana na ulimwengu. You see nothing good. Hakuna hata pesa ziwezi kufanya usikie uzito. Unaona? Hata pesa unaziona kama tu, yani it's useless. Haiwezi kupa ile furaha yenye iko kwa Jesus. Unaona? Hii kitu naongelea ni ile yenye wengi wanaenda pale kwa sababu ya tamaa. Tamaa yani bado haje kufa ndani ya roho. Sijui kama unanielewa. Ukishakufa ndani ya roho, kila kitu kizuri unataka tukikwe cha Mungu. Kila kitu kizuri. Yani you don't put yourself first. You understand what I'm saying? Au weki roho yako kwanza. Unafanya kitu cha Mungu kwanza, wewe baadaye. You understand what I'm saying? Wengi wenye wanaenda kulelewa pale ni wabinafsi, alafu wana tamaa. Mimi sijui ni venye wajepitia kwa ile process ya kushikashika tu pesa ama I don't know why. But hata kama kuna roho inakupush, you just have to know how to, you will shinda that thing. You don't need that thing to shinda you. Which means hujekufa bado. Bado hujekufa. You need to die before you rise again. You understand what I'm saying? Hallelujah. Hey, wengi wenyu mko na very active. You much alive bana. Mko alive. That's why once mkishatumwa tu hivi, the normal heart, ile roho sasa, ile roho ya kwa wewe sasa inarudi. Mkitumwa kwa ma branches huko, mnaanza
Kile baba yenu achaguangi watu. Wewe unafanya kazi gani? Wewe ni engineer, wewe ni lawyer, wewe ni nini? Kaeni viti ya mbele. Baba yenu achaguangi hizo vitu. Ukue lawyer, ukue nani? Utakaa huko nyuma. Penye ibada imekupa, penye umepatia ibada utakaa kule. Unafanya kazi gani? Wewe unachimbaka mitaro, kaa huko nyuma. Sitaki kuona huko mbele. Hawanyangi hizo vitu. Lakini wengi wenyu nyinyi watoto wa kiroho mnafanya. Wewe kama ni lawyer, wewe kama ni nani, unapewa basha kubwa, unafaa utoke kiruka kubwa. Fanyeni vitu, hamjakufa bana. Hamjakufa. Pesa zikishaingia hivi, msana kimbilia kubai ndege, sijui ni gari. Mwingine anaenda kubai mashamba zake kibinafsi, mwingine anaenda kujenga mashule zake kibinafsi. Make kwa Mungu very beautiful. Ya kwako itakuja. Yako utakuwa unabarikiwa tu. Mtangulize Kristo. Hii yako hata unaweza pata mtu amejitolea. Mama, mimi nimeona nikubariki na kitu fulani. Mama, baba, mimi nimeona nikubariki na kitu fulani. Lakini ukijeka binafsi kwanza, roho inatoroka. Ile roho yenye umewekewa wakfu inahepa. Inakuacha ukiwa sasa wewe kama wewe. Mnasikia? Wengi mnafanya hivyo. Nimewambia mimi si pastor, mimi si evangelist, mimi si nani. Mimi ni normal person, but I'm sent here by God to tell you what you are doing is not good. Most of you, not only New Life, watu wengi mko hivyo. Mkisha tuachiliwa muende mkahubiri injili, mnaingiza ile nora ya binafsi. Tamaa ya mwili, tamaa ya fedha. Ya fedha, sijui ni venye mmezaliwa kwa maskini sana, the moment unashika kapesa akili inalipuka hapa ni nini? Ni ile yenye pastor most ulihubiri. Ukiona mtu mwenye akifika hadi pesa zikishaingia kwa mkono, akili inakoroka. Mama sobreshwa hiya. Unanisinga na wewe. Nyinyi ndio wale watu sasa. Ani pesa zikishaingia kwa mkono unafikiria fulani nilimuona ako na kanini kahudi sijui ako na kanini hata mimi nataka kununua kama hili. Fulani naona amejenga. Pasta niliona anijengea bibi yake, pasta amejenga nyumba. Hata mimi mpaka nijenge kama hiyo. No. Ni mara ngapi pasta alikuwa anasema Mama Sara alikuwa ameshitaka amekasirika. Hizi yani kwa nyumba wanakalia sijui mtungi ama wanakalia vile vitu vya plastic. Lakini pasta badala akona pesa amemwambia mama leo naenda kubaia kiti nini. Akifika huko ameona vitu za kanisa, amenunua vitu za kanisa expensive. Amerudi mikono bure. Vitu ziko wapi? Nilinunua vitu za kanisa. Kufeni kwanza roho bwana. Kufeni. Mtu anaenda kimbia anajenga kanisa. Na anajenga kwake. Mtu anaenda kimbia ananunua gari. Na floor yake ni ya madogodhania udongo ya jamani. Nyumba yake kanisa ya Mungu ni mabati hata haijamaliziwa huko juu. Umeenda umekimbia umenunua gari. Umeenda umekimbia umenunua plot ya kwako. Umeenda umekimbia unaendeleza miradi yako. Mtapigwa na thanda. Mago. Amfanyi vizuri na wengi mnafanya hivyo. Not only New Life, lakini mapasta wengi mnafanya. Ndio maana injili zinakejeliwa. Hata kuna wengine wanasema injili ni business mzuri. Juu wengi mko pale kwa tamaa. Hata si mwito. Juu ukiwa na mwito, hiyo kitu inakuuma, hiyo kitu inakukula. Unasikia uzito ya washirika wako, unasikia uchungu wa watu. Kuna wengi najua hata hapa mkisha toka huko nje kufanya kuhudumu huko nje. Unaona venye pasta anaendanga mtu ako na kinonda na nuko mwingine anatapika, anaendanga anamshika bila hata gloves. Wengi mfanye hivyo na mwezi fanya hivyo juu mko na binafsi. When your inner dies, unaona kila mtu ni kama ni kakitu yani uone big deal because you serve with your heart. Unasikia uzito wa kitu. Ndugu zangu, ukokeni mara ya pili. Mahana matendo mnayofanya huko nje sio kabisa, sio. Alafu mimi nikaomba tu hata hii pastor asikilize, asikie hii. Watumishi wa pastor kwanza mostly. Pastor, tangaza hata kama ni branches zako tu zijue. Zengine wameenda kujiweka tu huko, wanapoteza washirika wanateseka huko nje. Washirika kama ni ngumu bwana, kaeni kwa TV, usiwekelewe mkono uende kwa kufe huko. Hai.